Nauliza, mnajua hii ni bank? Mnajua hii ni bank? Yeah? Oh, kwa nini mnashuti hapa? Kuna watu unaona wakishuti hapa? Nyi ndio mmetusi huo soja? Soja amewaambia mtoke mkamtusi. Kamuita ni ng'ombe sana. Unajua bank ni mahali huwezi shoot. That's why unaona tuliambia watu hapa huwezi shoot. Sasa shida yangu ni kutusi soja. Nimetuma tuitwe. Nyinyi mlikuwa hapa. Nyinyi mlikuwa hapa. Akakuja akamwambia mtoke. Just acha kutoka hapa. Hadi tungeomba tutoke tukingesha to. Hii line ni yangu hii. Unaona? Na shida nikiambia watu sana. Unaona naona nikaa tunazaana na watu sana. Hatukua tunajua pole. Mimi mambo ya kusamehea sijui wangu. As long as nimewapata hapa mkishoot. Ukifanya hivyo vitu zenu. Hata huu unaona hako hapo hafai kukaa. Mjashuti si. Kama si nyinyi ni watu wengine, lakini unaona nyinyi ndio nimepata. Ama ulize oso chaka. Muulize. Hataki kukuja hapa. Nimwambia akae. Ama tuende mwenyewe. Ameniambia wasichana. Hello. Paul. Abira tagari kwa hapo Bank of India. Nimewapata hapo. Okay, sawa. Nauliza mimi nimewapata huko. Nimewapata hapa. Hii ni makosa kubwa sana. Tungejua. Sasa unajua soja amewaekelea. Unajua hata kama walai tuje huyo soja tumuulize. Ni yule wa black. Twende tumuulize kanisa. Ati umekaa dakika ngapi kabla? Hata 5 minutes jaisha. Kosho wewe ulikuwa? Hamjamaliza 5 minutes. Hatujamaliza. Kosho si nyinyi mmetuzi soja. Sawa, hata ni wasamwehere. Lakini msiwahi rudia. Sawa, thanks. Unasikia? Sasa salimia yule jamaa kwa pale. Ah, yeah, keep up the good work.